Tukiangazia ndondi ni kwa mabondia watano wa Kenya wamebanduliwa kwenye makala 58 ya mashindano ya dunia ya majeshi yanayoendelea jijini Moscow nchini Urusi. Bondia wa uzani wa light fly Abednego Matilu, Pauline Chege wa uzani wa fedha, bondia wa uzani wa Bantam Samuel Njau, Chrispin Murimi wa uzani wa Welter na bondia wa uzani wa super-heavy Fred Ramogi wote walibanduliwa mashindanoni baada ya kukabiliwa na ukinzani mkali. Njau alijituma vilivyo lakini akapoteza kwa wingi wa alama dhidi ya Osman Morjane wa Algeria. Bondia uzani wa heavy Fred Konyango na Washington Wandera wa uzani wa light pia wamebanduliwa mashindanoni. Kenya ni miongoni mwa mataifa 36 yanayoshiriki kwenye mashindano hayo. Timu ya